Mina dani kuna mtu amekula fea hii industry. Jua kuna mwanadamu. Enda bana. Wewe kwa kondo kondo kuna barabara. Gani industry gani mnaongelea? Industry ilikuwa ngacho. Buda kampo lepo. Mimi nimejenga industry mimi na wewe. Buda unaona hiyo story za Drake wewe. Mimi na kwa mimi ni fan wa Drake. Wewe unakuniambia Drake. Drake muuza naye makaa hapa udhivi. Ah, udhivi ama coach gani? Wewe ulikuwa ngana naye coach. Jamaa iko gani? Drake kwanza alikuwa bubu uliza naye na maji. Eh, wala Drake alikuwa bubu. Alikuwa bubu si huyu mbaya hivi. Ah, namba ya kibao bwana hivi. Anakumbuka ma science. Ah. I'm a balance. Ah, anachokia msichana sisi tunaingia. Acha kuchoka msichana, alikuwa ananyonga mimi na mtoko bafu. Walaa. Mimi alikuwa na dedi. Alinyonga damu. Walaa. Ai. Mimi nasema gari kusitia ginga tondo. Watu kama X-ray hivi, X-ray anakuwa gafiti. Sasa X-ray amepanguza mafi juzi. X-ray tumemwosha. Wapi? X-ray imekuwa negative tu juzi. Wacha na wewe unasema negative. Kwani msal kwa mededi. Kwani tani kutoka wapi? Si aliuliwa akakuja. Ah, X-ray amejokupanguza mafi akiwa form. Ni mimi nimeo boy. Walaa. Ulimuua. No man has a hairy bad girl, Riri. Riri is a good girl. Good girl, gani? We also may pick an navy to pass. Wapi, alikuwa gasa hapa kwa kanyari hapa shimozi hapa na ukota mamia. Asha gani, Riri hata angefika kwa kanyari. Riri mingia Nairobi juzi. Wewe ndio umemuingiza. Juzi, alikuwa ni kuna ujamaa. Umza ameingiza Riri. Si ni yeye juzi. Umeongeza Nairobi, umeongeza ndani, umeongeza kila kitu. Mimba. Wewe unafanya mbona nanga mtu? Wewe ni wangu. Wala. Nilifungua kitu kitambo. Yaani umekona Riri. Kitambo. Wacha hivi. Hivi. Riri namuona hivi na mwambia wewe ni mwanda. Mimi nimeingiza Riri jela hivi. Mimi kwa nimeingiza Riri jela hivi. Tumefunga pingu za maisha mimi na Riri jela hivi. Hivi. Aje. Ah, hivi. Pingu za maisha. Lakini calligraph ni OG, sio? Ndio. Yaani anaona gere huyo, anaona gere huyo. OG gani? OG alikuwa mwizi. Ai, wala? OG ni mtu wa police station mara ngapi? Ngapi? Mara ngapi? OG ni mlevi. Nimesikia tisikia mtu anatoa na makaa. Ai, wapi aliamtoa kwa hii? Ni gani mtu anatoa na makaa mimi hivi tu kulala? Wala? Siku nzima tunatoa na tatu niambia. Lakini sasa alikuwa mekonda, alikuwa anashanju. Ngoja dem ya OG ni ex wangu. Sasa kwa gani? Wala? Mimi ni mbo dem. Mimi mtoi wangu. Wala? Wewe sasa unafuruti for the law. Ah! Yaani umekula mtoi wangu msio niambia nini? Na mtoi wako ni dem ya OG. Bata na ukimu. Wala? Lakini sauti sio mimi na kwa gani mwatamu? Sindio? Alikuwa piga mikebe huko kwa matanga huko kaka mianga huko hata na mguu Savara tumekuwa uchi hivi tukamdunga za chuma. Savara nimemlea mnaniambia ni. Salta mianga uchi Bungoma huko ndani kwa chini. Savara anakunia kwa miwa hapa mimi na alikunia kuni. Savara alikuwa ameshonwa duri. Savara amedungwa na mkuki kwa kiuno mimi nikiona hivi. Savara anataka piga na mawe. Savara nimempiga mate hivi mbele ya watu. Wallahi nimepiga Savara mate hapa. Ndio maana alikuwa maji lisiko kanyoro. Savara mimi nimemwoa, nimepiga mate. Ndio maana mnasema gairi Eri Jayzy mtu wa majuu. Mtu mwenye alisha meki. Unajua kwanza Jayzy na bibi yake wanakoga magoals mbaya. Jayzy ni mganga. Jayzy mimi nimemuzia nyoka. Mimi mwenye nasikia Jayzy ulala kama simama yeye. Sasa wewe unasema ni Jayzy hata na kitanda. Jayzy watchman analala ngai nje. Ana kitai watchman gani? Jayzy analaka nyoka sasa. Jayzy ndio the richest black man. Black man gani? Bila hairstyle. Hiyo ni giza. Hiyo ni dark man. Mimi nimeachia nimeachia Jay-Z Beyonce hivi classic. Wala classic gani hawajaenda shule hao tumewata huku children's home na wazee. Beyonce amekuwa kifulia mamangu hapa Kariobangi. Beyonce atakuwa na mikono akiwa classic. Ndio maana nasemaga kwa mke wa wazee wa Tanzania.
Tanzania, Bongo, Wakadinali wewe. Wakadinali wewe. Wacha za wakadinali.